tayari wazee wangu viongozi wetu washaongea na washasema washaamua. Mimi yangu ni kufuata amri na kutoa ahadi ya kwamba niko na viongozi wetu na tutashikana na wao na nitahakikisha ile heshima mzee alikuwa akiwapatia viongozi wote, hiyo heshima nitawapatia wote. Watu wanasema heshima si utumwa. Nitawapatia hadithi kidogo ya mzee. Mzee wakati alikuwa PC Mombasa, ilikuwa mara cheo yake ya kwanza kama PC, alipelekwa Mombasa. Hii story sijui kama watu wengi wanajua, lakini pengine mzee Korani atajua. Alipokuwa PC Mombasa, kama ilivyokuwa kazi yake, rais akikuja Mombasa, siku ile ataenda na barabara, akitoka Mombasa, PC atamsindikisha, amkabidhi PC mwenzake jirani. Akishamkabidhi sasa yeye anateremka chini, anamwachia kazi ule PC mwingine. Sasa siku moja, alishuka gari yake, akaingia gari ya PC mwenzake. Amevaa uniform yake, rais anaongea nje, yeye amekaa ndani ya gari, alikuwa anataka kuvuta sigara. Siku hizo mzee alikuwa anavuta sigara. Sasa alipoingia ndani ya gari ya mwenzake, driver wa ule PC mwingine alikuwa jamaa wetu kutoka North Eastern, sijui mji gani, lakini alikuwa Msomali mwenzetu. Alipoona mzee ametoa sigara amewakisha, huyo driver ambaye ni AP wakati hiyo na amevaa uniform, aligeuka akamwambia mkubwa, nipatie sigara moja. Mzee alishangaa. Yeye vile alivyojua APs hawezi ongelesha PC, tena amuombe sigara PC, alishangaa sana. Anasema alimpatia sigara, lakini akatuambia watu wetu kidogo mara nyingine hawajui formality. Protocol, hawajui protocol. Lakini tawahakikishia ya kwamba protocol lazima tufuate. Nitaheshimu viongozi wetu, nitawaheshimu na tutafanya kazi na wao. Na wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kukuja hapa. Nafikiri Garissa County tunafanya historia kwa kuongea na sauti moja na viongozi wetu kushikana hivi kukaa pamoja. Tumefurahi sana na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tukae hivyo na umoja, tuongee na sauti moja, tufanye kazi pamoja. Na yangu si mengi ila kusema asanteni sana kwa wote waliokuja.